Kuna maumivu makali sana duniani, lakini hakuna maumivu yanayozidi usaliti wa mtu uliyemwita rafiki. Saikolojia ya giza inatuambia, adui hatari zaidi sio yule anayekushambulia kwa upanga ukiwa unamwona. Adui hatari zaidi ni yule anayekukumbatia huku akiwa ameficha sumu kwenye tabasamu lake. Watu wengi wanateseka na kurudishwa nyuma kimaisha, sio kwa sababu hawana akili, bali kwa sababu wamezungukwa na vimelea vinavyofyonza nguvu zao. Leo, Upendo wa Nafsi TV inakupa upasuaji wa kina. Tunakwenda kufunua ishara 4 za kisaikolojia za kumtambua rafiki munafiki kabla hajakuharibia maisha. Kama una moyo mwepesi, video hii siyo yako. Lakini kama unataka kulinda amani yako, sikiliza kwa makini. Ishara ya kwanza ni husda iliyojificha au covert envy. Mwanasaikolojia Sigmund Freud aliwahi kusema, watu hawawezi kuficha hisia zao halisi, zitatoka tu kwa njia ya utani. Rafiki munafiki hawezi kufurahia mafanikio yako kwa dhati. Ukipata kazi nzuri, ukipata pesa, au ukiwa na furaha, angalia sura yake sekunde ya kwanza unampatia taarifa. Kuna giza litaingia usoni mwake kabla hajalazimisha tabasamu. Pili, atatumia utani kukushusha thamani. Atasema maneno ya kukukatisha tamaa, kisha atamalizia na neno natania tu bwana. Usidanganyike, huo sio utani. Huo ni ukweli wake mchungu unaovuja kutoka kwenye moyo wenye wivu. Rafiki wa kweli husherehekea ushindi wako kama ushindi wake. Ishara ya pili ni mkusanyaji taarifa. Huyu ni hatari sana. Rafiki huyu anapenda sana kujua siri zako. Anakuuliza maswali mengi ya ndani kuhusu mahusiano yako, udhaifu wako na makosa yako. Lakini ukichunguza kwa makini, utagundua yeye hakuambii siri zake zozote za maana. Anaficha maisha yake, lakini anataka kujua yako yote. Saikolojia inaita hii asymmetrical information gathering. Huyu hakusikilizi ili akusaidie, anikusikiliza ili akusanye silaha. Siku mkigombana au siku akitaka kukushusha, atatumia hizo siri zako kukuangamiza. Jifunze kufunga mdomo wako. Sio kila anayekuuliza unaendeleaje anataka uwe salama. Kabla hatujaenda kwenye ishara ya tatu, ambayo ndiyo inawamaliza watu wengi, hebu nikuulize swali la kiakili. Angalia duara la watu wanaokuzunguka sasa hivi. Je, umezungukwa na ndugu wa damu wanaokujenga au umezungukwa na kupe wanaofyonza damu yako mpaka uishe? Usijidanganye. Nenda kwenye comments hapo chini, andika neno kupe kama umeshawahi kutumika na marafiki feki, au andika neno ndugu kama una marafiki wa kweli. Nitapita kusoma majibu yenu ili nione wangapi wameamka kutoka usingizini. Ishara ya tatu, upepo wa msimu. Rafiki munafiki ni kama kivuli chako. Ukiwa kwenye mwanga na una pesa, anakuwa na wewe bega kwa bega. Lakini giza likiingia, ukipata matatizo, ukifilisika au ukihitaji msaada, anapotea ghafla. Atakuwa na visingizio 1000 kwa nini hawezi kupatikana. Watu hawa wapo na wewe kwa sababu ya kile unachowapa, na sio kwa sababu ya wewe ni nani. Thamani yako kwao ni matumizi. Siku utakaposema hapana kwa maombi yao, utaona sura yao halisi. Wataanza kutangaza vibaya na kusema umebadilika. Hawajali maumivu yako, wanajali maslahi yao ya kikata. Na ishara ya 4 ni mcheza turufu ya uhasiri au the victim card. Rafiki huyu hawezi kukubali kosa. Akikukosea na ukimuuliza, atageuza kibao na kukufanya wewe ndiye uonekane mbaya. Atakukumbusha makosa yako ya miaka 5 iliyopita ili asijibu swali la sasa. Mbinu hii ya kisaikolojia inaitwa gaslighting. Lengo lake ni kukufanya ujihisi mwehu na uanze kumwomba msamaha kwa kosa alilofanya yeye. Kuwa makini sana na watu wasioweza kusema nimekosa, nisamehe. Watu hawa wana sumu inaitwa narcissism. Wakatae haraka zaidi. Suluhisho ni nini? Mwanafalsafa Seneca alisema, ni heri kuwa peke yako kuliko kuwa na kundi la wanafiki. Safisha duara lako. Ondoa wale wote wasiokupa amani. Acha kuogopa kupoteza watu ambao hawana thamani kwenye maisha yako. Unapokata matawi yaliyokafa, unaupa mti wako nafasi ya kuchipua majani mapya. Kuwa na rafiki mmoja wa kweli,
au baki peke yako ukijenga ngome yako. Kama unataka kusafisha duara lako na kuishi kwa uhuru, bonyeza like na subscribe. Mimi ni msimulizi wako kutoka Upendo wa Nafsi TV. Tukutane kileleni.